N-auzam cele, n-auzam cele! Cele supa cabisa! O abraza vid. Safi, bwana, n-auzam cele u apa, mcele supa cabisa, unaona u? Vimebaki vikombe viwili. Vikombe shilingi 500. U apa u mwanangu. Vipi? Mbona unauza mchele miguu hauna? Wewe unataka kununua mchele au unataka kununua miguu? Kama unataka miguu sema mimi hata kesho nakuja kukuuzia. Una hela wewe. Kale dona. Nauza mchele, nauza mchele. Mchele sasa kabisa wapi? Mtu amekwambia anakupenda. Wewe unamkataa. Wewe ukikataliwa utajisikiaje? Acha ujinga. Mkubalie. Allah. Allah. Nauza mchele, nauza mchele. Mchele supa kabisa. Oh brother vipi? Safi bwana, nauza mchele huu hapa, mchele supa kabisa. Unaona huo? Vimebaki vikombe viwili. Vikombe shilingi 500. Huu hapa huo mwanangu. Vipi? Sasa mbona unauza mchele miguu hauna? Wewe unataka kununua mchele au unataka kununua miguu? Kama unataka miguu sema mimi hata kesho nakuja kukuuzia. Una hela wewe. Kale dona. Allah. Nauza mchele, nauza mchele. Mchele sasa kabisa wapi?